hawaiwezi ndoa. Na kitu kimoja nimekuja kugundua na maselebs wa Kenya huwa wanaingia kwa ndoa kwa sababu za kibiashara. Sijui kama tunaelewana. Kibiashara namna hivi. Mfano kama kina nani? Mfano mzuri nitakupatia na sitaogopa kutaja DJ Mo na Size 8. Mm-hmm. Wale ile ni ndoa waliingia kwa sababu ya kibiashara zaidi. Naangalia wewe kwa upande wako unatengeneza nini na mimi natengeneza nini, basi tukiunganisha hivi brands zitatuona na zitatumulika vizuri na tasonga mbele. Kulikuwa na haya mahusiano ya huyu msichana huyu famous sana TikTok anajiita Ajib Gadhuni. Mm. Na this other guy anaitwa something Josh. Hakukuwa na mahusiano wala ndoa pale. Ilikuwa tu ni kibiashara. Wewe uko na numbers. Na namba zangu ziko chini. Nikiwa na wewe utani boost. Unajua watu wanakupenda wewe. Wakiona niko na wewe na mimi niko chini kidogo watazidi kunifuatilia waone vitu ambavyo tunafanya pamoja. Kwa hivyo namba zako zinapanda, zangu pia zinapanda. So, ikiwa zangu zinapanda inamaanisha nitaanza kupata endorsements. Na endorsements zikikuja zinakuja wapi? Kwa kapu moja ambayo ni yangu mimi na wewe. Kwa hivyo sisi tunatengeneza pesa mwisho wa siku. So, it's all about kusurvive. Saizi hakuna ticha ndoa, it's a survival tactic. Na ume promise kuniambia kuhusu vile za ndani zile ambazo unajua kuhusu ndoa ya Kate na Phil. Ukiangalia Phil na Kate, wale ni watu wawili ambao ni sawa na maji na mafuta. Haviwezi vikatangamana. Ukiangalia Phil ni mtu mwenye ametulia, vitu zake anafanya na mipango. Mtu kama Kate hajatulia per se, ni mtu ambaye ako always on the run na si mtu wa kuambiwa akasikia. Yeye anataka neno lake liwe la mwisho. Na kwenye ndoa siku zote mwanaume ndio kichwa cha familia. Wewe kama mke, wewe tu ni shingo ya kujaribu kupeleka direction fulani kichwa kiende. Kwa hivyo ikifika mali shingo halitaki tena kugeuka, kichwa kitakwama. Na kikisha kwama basi hakuna maendeleo yataendelea. Either kikatwe kibaki kiwiliwili ama nyi wote mpote. Unaweza mwambia nini Brian Chira? Wewe mtu ambaye amechanganyikiwa, hata kumzungumzia ni kupoteza muda. Watu wote ambao wamechanganyikiwa, naomba tu madhari washughulikie. Watu kama hao si wa kuzungumzia. Hao ni watu tunaachia serikali ijaribu ione venye inaweza wasaidia. Ule anahitaji, actually yeye anahitaji msaada. Ule ni mtu wa kusaidiwa. Other than tunashinda online tukimbash, tunamfanya na trend for no reason na hakuna msaada ambao tunampatia. Hata si tukimwongelea saizi hatumsaidii. Ni mtu ambaye anahitaji msaada. Amechanganyikiwa kiwango fulani, mentally hayuko okay. So anahitaji kusaidiwa. Alafu kuna video ambayo niliona, I think nilio asubuhi, kuna mwanadada, sikumbuki jina yake, I think tutaweka jina yake hapa. Ni kama alikufa, ni mtu famous. Alikufa na allegedly ni kama aliwekewa sumu na marafiki zake. Unaweza sema je kuhusu hilo jambo? Sasa tatizo siku hizi tuko na marafiki ambao siku hizi ni manyoka. Unajua kitambo marafiki walikuwa ni watu wa kusaidiana. Ukiangalia urafiki ambao unapenda kama kwa industry, urafiki wa kama kina Abel Mtua, kina Jugushi, hizo familia hivyo, ule ni urafiki wa unasonga na songa, unapata na kutakia mema. Sana sana ikifika ni kwa wanawake, huwa siamini urafiki wa wanawake. Urafiki wa wanawake ni wa kujifanya. Atakuambia I'm happy for you, lakini ndani yake mwenyewe anasema na msichana anajifanya, anakupangia maovu. Unajua kama sisi wanaume, mwanaume akikutakia mazuri ni ukweli anakutakia mazuri. Lakini kwa wanawake inakuwa ni shida kidogo. Kwa hivyo tukue tu waangalifu kwa marafiki ambao tunatengeneza. Ikiwa tunapatana kibiashara, waache iwe kibiashara. Ikiwa ni urafiki, tusichanganya na biashara, kwa sababu watu wengi wanakuonea wivu kulingana na yale mambo ambayo unafanya. Alafu tujaribu sana pia kuweka vitu zetu nyingi private, si kila kitu tuna expose huko nje kuendelea kuhatarisha pia maisha yetu wenyewe. So maybe tunaweza kupata wapi kule kwenye mtandao? Mimi si mtu wa mitandao. Mimi ukitaka unanipata tu direct kwenye hizi events hapa na pale,
lakini mimi si mtu wa mitandao hata kidogo. Lakini pia unaweza nipata kwenye radio. Saizi nafanya na Magic Radio, www.magicfm.co.ke. Hapo unanipata vizuri zaidi. Show yako ni ya saa ngapi? Mi ufanya show kuanzia saa moja usiku mpaka saa nne usiku. Tunaongea mambo ya watu wazima tu. Nice. Asante sana kupiga story na sisi. Shukrani. Guys, till next time. Bye.